Haleluya, mpendwa na kusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana na Mungu akutendee mema na kutakia baraka na kutakia amani. Mungu akubariki, Mungu akuinue. My name is Evangelist Joseph Mwete Mwitari na nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naamini ya kwamba umekuwa na wakati wa kufanya kazi kipawa chako ama unajiandaa. Maana neno la wakati uliopita ilikuwa inasema kwamba fanyisa kipawa chako kazi kile Mungu amekupatia ndio ukapata kuwa baraka kwa watu wengi. Maana ndio makusudi ya Mungu kwa maisha yako. Na katika siku leo tunaposema kufanyisa kazi kipawa, karama, kazi, na leo pia tuko na neno ambalo ina uhusiano na kama hilo. Wakati Mungu unafanyisa kipawa chako kile kazi, unakuwa baraka kwa wengi. Ni kwa maana Mungu atakuwezesha kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Na leo tunapoangalia kitabu cha Matthew chapter 13, Matthew chapter 13 verse 31. Kuna andiko hapo linasema kwamba Yesu alikuwa anapeana mfano ya mbegu ya haradali ambayo alisema ni ndogo sana, lakini inapopandwa inakuwa mti mkubwa sana mpaka ndege wa angani wanakuja kujenga viota chini yake. Na kama vile wale wanyama wa jangwani wale wanatafuta kivuli wanakuja hapo chini, wanapata mahali pa kupata kujifisha, wapate kivuli. Katika hiyo mstari nasema kwamba akawatolea mfano mwingine akisema kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini kisha kumea huwa mti mkubwa kuliko mboga zote, ikawa mti mkubwa hata nyuni wa angani uja na kukaa katika matawi yake. So unaposema kwamba kipawa, uko na kipawa, hicho kipawa kinaanzia katika hali ya unduni, lakini baadaye Mungu anakiinua kinakuwa kikubwa sana, kinakuwa baraka kwako, kinakuwa baraka kwa kanisa, kwa baraka kwa watakatifu, kinakuwa baraka kwa watu wengi sana. Ni kwa sababu Mungu ana uwezo ya kuongeza mambo madogo yanakuwa mambo makubwa sana. Kwa hiyo mpendwa, Mungu akubariki sana na ukapata kutiwa moyo ya kwamba inawezekana. Yale unaona kwamba haiwezekani kwa wanadamu, ujue ya kwamba kwa Mungu inawezekana. Maana hapo unasikia mbegu ya haradali ndogo sana, lakini inapopandwa inakuwa mti mkubwa sana, na inakuwa ni mti ambao ndege wa angani wanakuja wanakaa kwa matawi yake. Na huu ni mfano ya mtu ambaye unaposikia habari za ushuhuda ya watumishi wa Mungu vile Mungu amewafanyia hapa na pale, utasikia wengine wakisema kwamba walikuwa nalala paka kwa mitaro, walikuwa paka wanakaa maisha ya kutatisika, na baadaye Mungu alipowainua saa hii wanategemewa na maelfu ya watu. Watu wanawategemea, hata watu wanaacha shughuli zao, wanaenda kuketi chini wanawasikiliza. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ni mbegu ya haradali ilipandwa katika ufalme. Ndio Yesu akasema kwamba mbegu ya haradali ni ndogo sana, lakini inapopandwa ndio nakusihi umwamini Mungu na umkubali Kristo Yesu akuwe Bwana na Mwokozi maisha yako. Na ni kwa sababu Mungu anaweza badilisha mambo, anaweza badilisha. Labda unaona kama hakuna matumaini kwa maisha yako juu wewe hauna nguvu au kusoma, hauna utajiri, wewe si familia matajiri, wewe ni mtu labda ni mgonjwa, unaona kama magonjwa itakuua, wewe labda ni mtu umesungukwa na matatizo, lakini ukimwamini Mungu unakuwa ni kama ile mbegu ya haradali ambayo ni ndogo sana. Na unakuta kwamba inapopandwa ile mbegu ya haradali, unakuta kwamba inakuwa mti mkubwa sana. Kwa hivyo Mungu atabadilisha historia yako, Mungu atabadilisha situation yako, Mungu atabadilisha hali yako, na utaangamia, hautashindwa. Mungu atakuwezesha. Bora tuwe penda utakatifu, penda haki na kweli. Tembea katika jina la Kristo, tembea katika ukweli. Usipende kuishi maisha ya dhambi, ishi maisha matakatifu. Maana ukiishi tena maisha ya dhambi, hamtapata kupelekana na ufalme wa Mungu. Maana ni ufalme ya utakatifu, ni ufalme ya haki, ni ufalme ambao si ya waigizaji, ni ufalme ya watu wanaomaanisha ya kwamba wameokoka kweli, si ya kwamba wanaigiza ya kwamba sasa nimeokoka nikibai nguo sasa nikitokelezea tu hivi kila mtu atasema nimeokoka, maana nimevaa shuti na tai, maana nimevaa vile, maana nimeenda kanisani, lakini ndani ni mbwa mwitu. Hiyo haitakuwa sawa. Utapata kuishi maisha ambayo ni maisha ambayo hautaona mbegu ya haradali ikikua na ikiongezeka. Leko maisha yetu, acha tujaribu kuishi maisha ambayo ni matakatifu na yako na ya haki, ndio hii mbegu ya haradali ipata kuwa mti mkubwa sana kwa maisha yetu. Yesu Kristo ndio sababu akawaambia kwamba hata kama ni yali yenu ya chini msikate tamaa. Hata kama mko katika hali, unakuta Yesu alikuwa anafuata na watu wengi wana mahitaji.
wengine wao wagonjwa, wengine maskini, wengine watu waliokataliwa, watu ambao walikuwa kama wako frustrated, walikuwa na watafuta tumaini, na Yesu Kristo akamwambia msijali, hata kama iko namna hivyo, nyinyi ni kama mbegu ya haradali, nyinyi mtakuwa mti mkubwa sana, na nyuni wa angani watakusha na kukaa chini ule mti na watapata kuwa na mahali pa kukimbilia. So wewe ambao unaonekana kana kwamba ni wa kukimbiliana, Mungu atasababisha uko ni wa kukimbiliwa katika jina la Yesu Kristo. Unaonekana kama ni mtu ambaye ni wa kusaidiwa, Mungu atakusaidia. Wewe sasa ndio unasaidia, na Mungu atakuinua ukuwe baraka kwa wengi, kwa maana Kristo Yesu anapokupea kipawa kama ile tulivyosema hapo awali. Yesu Kristo anapokupatia karama, Yesu anapokuokoa, yeye anabadilisha yale yanaonekana kama yawezekana. Yesu anayafanya yanawezekana. Yale magonjwa yameshinda madaktari, Yesu anayaponya. Yale ambayo ni laana zimekataa, Yesu anasiondoa. Yeye anakupea baraka. Unakuwa ni mtu ambaye umebarikiwa, ndiye atukuzwe, ndiye akapate kupewa heshima. Maana Yesu Kristo anapata kurudishia Mungu sifa na utukufu kwa yale ambayo yanafanyika kwa maisha yako, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye. Kwa hivyo siku ya leo ni Mungu anakupatia hope ya kwamba ile mbegu ya haradali labda ni wewe. Mbegu ya haradali unaweza kuidharau. Ukikuta chini unaweza kanyanga kama uipuuse. Useme acha nichukue watermelon. Hiyo mbegu nyingine wachana ni kidogo sana. Lakini watermelon haiwezi kuwa mti mkubwa mpaka ndege wa angani wakae juu yake. Utaipanda tu juu, ni kitu ya kukula. Ni kitu ya kukula na kiko tayari. Lakini mbegu ya haradali ni kama karatani kadogo sana, unaweza kadharau. Lakini ndani hii mbegu kuna mti mkubwa sana ambao huonekana. Mti ambao uko ndani ya hiyo mbegu ya haradali, mti utakuwa mkubwa sana, na wale ndege wa angani watakusha. Kumbuka story ya Daudi. Daudi, Biblia inasema kwamba alikuwa kijana mdogo akichunga kondoo kule jangwani. Lakini kulikuwa na ndugu zake wengine wakubwa warefu sana, watu strong. Lakini Samueli alipoenda kupakana mafuta kwa ile mboma ya baba yake Daudi Kisi, Biblia inasema kwamba aliambiwa na Mungu Daudi ndiye ambaye ako supposed kupata kuanointiwa kuwe king wa Israeli. Na Biblia inasema kwamba wakati tu alipakwa mafuta, Biblia inasema kwamba alifuatwa na watu wa familia yake wote. Watu wa familia yake walimfuata, maana Sauli alikuwa anataka kumuua. Sauli aligundua kwamba kijana amekuwa anointed. Sasa akawa anatafuta yeye amuue. Shetani akawa anatafuta amwangamishe. Lakini Biblia inasema familia yake iliona kwamba sasa hata kama ni kijana mdogo tutamfuata. Maana sasa amepakwa na mafuta, walikuwa in that awareness, wakamfuata. Biblia inasema kwamba hata wale watu maskini waliokuwa na mandeni, watu waliokuwa na uchungu ndani ya mioyoni mwao, wote walikuja nyuma yake, watu ambao walikuwa frustrated. Na Biblia inasema kwamba Daudi akakuwa mchungaji wao, na Daudi alihakikisha kwamba watu wako salama kabisa, kwa maana Mungu alikuwa amemfanya kuwe kama ile mbegu ya haradali. Kwa hivyo maisha yako haufai kukata tamaa kwa sababu ya situation. Unachostahili kukifanya, weka tumaini lako kwa Mungu. Weka tumaini lako kwa Kristo Yesu. Weka tumaini lako kwa Jehova. Weka tumaini lako kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Usitegemee kitu kingine chochote. Weka tumaini lako kwa Kristo Yesu, maana ndiye anafanya mbegu ya haradali inatoa mti mkubwa kuliko ile mbegu ambayo ni mbegu zile kubwa zile unazosijua kama machungwa na mbegu zingine ambazo umewahi kuziona. Lakini asifanye kuwe mti mkubwa, lakini mbegu ya haradali itakuwa mti mkubwa sana. Na hii mbegu ya haradali ni wewe. Hii mbegu ya haradali ni wewe. Utakapomkubali Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utapata kuenda mahali kuwahi kufikiria kuenda. Utafanya kile kuwahi kufikiria kukifanya. Utapata kuwa vile ambavyo haujawahi kufikiria. Ni kwa sababu Mungu atakusaidia, na Mungu atakuwezesha kufanya yale ambayo kwa wanadamu haiwezekani. Kwa hivyo Kristo alikuwa anatia moyo hao wapendwa. Alikuwa na encourage ya kwamba wasivunjwe moyo na situation zao za kusikitisha. Wasivunjwe moyo na magonjwa yao. Wasivunjwe moyo na ile hali yao ya kuonekana kana kwamba hawana makazi ya kuishi. Alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba ukisha tu pandwa
katika ufalme wa mbinguni, katika ufalme wa Mungu ambao ni wokovu, ambao ni Kristo Yesu, ambao ni kumwamini Kristo Yesu na kutubu dhambi zako na kubatishwa. Ukisha pandwa katika ufalme, kuna matumaini ya kwamba maisha yako yatakuwa ni maisha ambayo ya kuongezeka, ni maisha ambayo sio stagnated, yatakuwa ni maisha ambayo Mungu atakuongeza. Kwa hiyo hali yako saa hii sikukatisha tamaa. Wewe weka tumaini kwa Yesu. Weka tumaini kwa Mungu. Weka tumaini kwa Jehova. Usikate tamaa. Usikubali shetani akuhubirie akuambia hutafanikiwa. Wewe ukisha mwamini Yesu, maisha yako yatafanikiwa. Hautakufa kifo cha mapema. Utauona wema wa Bwana kwa nchi aliyo hai. Utaongezeka, utapanuka, utabarikiwa, utaponywa, utainuliwa na Jehova. Mungu atakufanya ukuwe mti mkubwa, hata ndege wa angani waje wanakaa kwa yale matawi. Injapokuri kuna kaa ni kana kwamba hauna oba, utakuwa na matumaini, maana Mungu ako na uwezo wa kukuongeza. Jipatie nguvu. Jipatie nguvu, ni kwa maana Mungu ako na uwezo ya kufanya yale kwa wanadamu iwezekane. Yale wanadamu hawawezi, yule Mungu tunayemwamini ako na uwezo wa kuyafanya. Ako na uwezo wa kuponya magonjwa yale madaktari ambao wanasema ya kwamba hayawezi kuponyeka. Nilikuwa na kushuhudia siku sawari, kaambia kwamba niko mgonjwa, nikaambia wale madaktari wakanipima waone kama wataniponya. Wakaniambia hataona hiyo magonjwa, mashini zao asioni kama mimi ni mgonjwa. Wakaniashia na mimi nikakimbilia kwa Kristo. Kristo akaniambia nitakuponya, bora wewe tuwe nifuate. Andamana na mimi nifuate na nitakuponya kabisa. Na Yesu Kristo aliniponyanga kabisa. Sasa sina ugonjwa wote kwa mwili, na ninaamini kwa jina la Kristo haitaipata kuwapo tena magonjwa kwa mwili wangu. Nitakuwa ni mtu ambaye atakuwa na uzima na wa kiroho na wa mwili katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Yale magonjwa madaktari walishindwa kuona, walikula maelfu ya pesa, walitumia muda yangu nikisungukana na wao, walitumia mashini zako nichunguza na sikakataa kuona, lakini Yesu alipoangalia aliona, akasema ndio inasumbua na nitaiondoa, na Yesu Kristo aliondoa. Kwa hivyo hii mbegu ya randali ikisha pandwa kwa ufalme wa Mungu inakuwa ni mbegu ambayo ni ya kuongezeka. Mungu atatuongezea, haijalishi itachukua dakika ngapi, haijalishi siku ngapi. Yule ambaye ni wa kuongeza, yule ambaye anafanya yale hayawezekani, yule ambaye anainua, yule ambaye anabariki, yule ambaye akibariki hakuna wa kulaani, huyo ndiye ambaye Yesu Kristo. Huyo mweke tumaini lako, wewe mtumainie, endelea kumulelea na atabadilisha hiyo hali, na utakuta kama maisha yako yatakuwa ni maisha ambayo ya amani. Mpendo, Mungu akubariki sana. Hilo ndilo neno la leo, kwamba mbegu ya randali ni ndogo sana, lakini kipando katika ufalme wa Mungu inakuwa mtu mkubwa sana. Ufalme wa Mungu unafananishwa na hiyo mbegu ya randali. Ufalme wa Mungu ukiangalia utaudharau sana, utaundunisha. Ukiangalia ufalme wa Mungu kwa macho ya kimwili utaudharau. Utasema hii ni nini sasa kama si uenda wazimu? Utasema hii ni nini sasa kama si umaskini? Utasema hii ni nini sasa kama si ukora? In fact, saa hii kuna wale wanachukulia kanisa ama wahubiri kama wakora ama majambazi. Kuna wale wanachukulia watu wa kanisa ama wahubiri kama watu ambao confused. Kuna wale wanachukulia hivyo. Lakini sasa siri, ufalme wa Mungu ni siri, ni ndogo sana, unaweza kuidharau, lakini kisha pandwa inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo tukatalie hapo kwa ufalme, hata kama tutaonekana kama watu ambao wamepoteza, lakini Yesu alisema mtu yeyote atakayejaribu kuokoa roho yake ataiangamiza, na yule ataipoteza kwa ajili ya ufalme ataisalimisha, itaokoka. Kuna mahali nafika unakuta ni kama unaona kama maisha yako kwa kupeana kwa Kristo ni kama umeyaangamiza, ni kama umejiaibisha, ni kama sasa wewe umejitupa. Lakini Yesu akasema utaiokoa kwa kufuata ufalme, kwa kumfuata, kwa kumwamini. Kwa hiyo maisha yetu hatutapoteza, hata kama inaonekana kama tumepoteza tayari, lakini kwa jina la Yesu Kristo haijapotea. Tutakuwa ni watu ambao watu wamebarikiwa, watu wameinuliwa, watu ambao wataaibika, watu ambao mwisho wao ni amani. Mwandishi wa Zaburi 37
37 anasema, Psalm chapter 37 verse 37 anasema kwamba mtazame mtu mkamilifu mweke alama. Yule mtu ameokoka. Maana mwisho wake mtu huyo ni amani. Mwisho wetu ni amani, na Mungu akubariki sana. Kama unjeingia katika ufalme, ningetaka nikuombee, nikuongoze kwa ombi ya kukuja kwa ufalme, na Mungu wetu akubariki sana. Sema, Bwana Yesu, na kuamini leo na kukubali kuwe Bwana na Mwokozi maisha yangu. Samehe dhambi na makosa na mkataa shetani. Kutoka leo mimi ni wako Yesu, na maisha yangu nayapeana kwako uyatawale. Samehe dhambi na makosa kutoka leo. Mimi si wa shetani, mimi ni wako Kristo Yesu mwana wa Mungu. Ulikufa na kufufuka kwa ajili yangu, na unakaa milele na milele katika jina la Yesu. Amen. Natangaza umeokoka, maana imeandikwa yule atakayeliita jina la Yesu ataokoka. Mungu wetu akubariki sana. Mbegu ya haradali ndogo sana, lakini kipandwa inakuwa mtu mkubwa, mpaka nyuni wa angani wanajenga viota juu yake. God bless you. In Jesus' name. Amen. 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 Amen.